unataka kubadilisha background ya video yako kutoka kuwa hivi na kuwa hivi, usijali, njoo nikuonyeshe. Okay, cha kwanza cha kufanya ni kwenda katika simu yako, kisha ingia katika browser yoyote ile, alafu search background unayotaka. Mimi huwa naenda kwenye hii website inaitwa freepik.com. Kisha nikiingia nina search studio. Kwa hiyo sehemu ya kuandika naandika studio, kisha na search studio ambayo nimeipenda. Kwa hiyo nitaamua kuipenda hii picha, nitaichukua. Halafu nitabonyeza download hapo chini. Okay, baada ya kuidownload sasa nitarudi katika CapCut. Kwa nitabonyeza CapCut, nitaifungua design hii hapo. Kisha nitabonyeza new project. Hiyo. Alafu nitachagua clip yangu. Nakumbuka ukiwa una record hizi clip, hakikisha mazingira ya nyuma yanafanana na pia yasifanane na nguo zilizovaa. Kwa hiyo nitabonyeza add ili kuongeza clip yangu katika timeline. Kwa hiyo clip yangu ndio hapa nimeshaiongeza tayari. Sasa cha kufanya tuongeze ile background. Hapo mbele kuna hiyo alama ya kujumlisha, ibonyeze. Alafu utabonyeza kwenye photos. Ongeza ile background kwa kuibonyeza. Hii hapo tumeshaiweka. Sasa tunaikuza ili lingane na hiyo frame ya kwetu hapo. Kisha tutaiongeza pia na yenyewe kwa kubonyeza alama nyeupe na kuiscroll kwenda pembeni kwenda kulia ili iongezeke ilingane na video. Kisha tutabonyeza hiyo video. Kisha tutafuta neno limeandika remove background, ila hapo bonyeza. Kisha auto remove, bonyeza auto remove. Kwa hiyo utaona kwamba ile background yetu inatoka automatically. Baada ya kumalizika tutabonyeza okay. Angalia pale juu utaona kwamba bado haijamalizika. Kwa hiyo ikimalizika tutabonyeza alama ya tick kuonekana kwamba tumemaliza. Sasa kitu cha pili tutabonyeza hiyo video tena, alafu tutafuta neno limeandika overlay. Overlay ndio hii hapo. Sasa ukishaibonyeza tu overlay unaona video yako imekuja chini. Alafu iko nyuma, iko mbele ya ile background tuliyoiweka. Kwa unachokifanya unaweza kaizoom kidogo ukaileta mbele ili ionekane vizuri. Na hapo ukiplay video unaonekana kwamba uko tofauti kabisa kwenye mazingira tofauti. Okay?